Hujambo mpenzi mtazamaji. Karibu katika somo letu la leo. Kiswahili kidato cha kwanza, kipindi ni cha pili. Mada kuu ni kusikiliza na kuzungumza. Somo letu ni matamshi bora ambayo tunaangazia konsonanti. Nami ni mwalimu Sera wa Maitha. Karibu. Lengo la somo letu ama kufikia mwisho wa kipindi, mwanafunzi aweze kutaja sauti za konsonanti, kutaja ala za kutamkia sauti. Kama tulivyosema katika kipindi kilichopita, sauti zimegawanyika katika makundi mawili. Kuna irabu na kuna konsonanti. Konsonanti za Kiswahili kwa jumla ni 25. Mifano wa sauti za konsonanti ni kama vile ba, cha, da, dha, dha kama vile dhahabu, fa, ga, ga kama vile ghafla, ha, ja, ka, la, ma, na, nga, kama vile ngarisha, nya, kama vile nyayo, pa, ra, sa, sha, kama vile shati, ta, dha, kama vile thelathini, va, wa, ya, na za. Konsonanti. Katika kutamka konsonanti, hewa inapopitia kinywani kutoka mabafuni huzuiliwa na viungo mbalimbali vya kutamkia. Viungo hivi vinavyozuilia utamkaji wa konsonanti ni kama vile ufizi, midomo, meno na kadhalika. Tuangalie jinsi ya kutamka konsonanti. Katika matamshi ya konsonanti zinavyotamkwa kinywani mwa binadamu, tazingatia sifa zifuatazo. Sifa ya kwanza ni mahali hewa inazuiliwa. Sifa ya pili ni jinsi hewa inavyozuiliwa. Na sifa ya tatu ni hali ya mtetemeko, ni hali ya mtetemeko katika nyuzi za sauti. Mwanzo tutazame mchoro wa ala za kutamkia. Tukiangalia ala za kutamkia, tutaelewa sehemu za kutamkia sauti. Sehemu zinazotumiwa kutamka konsonanti ama sauti za konsonanti. Tuna sehemu ya mdomo, sehemu ya pua, sehemu ya masine ama ufizi. Pia tuna sehemu ya meno, tuko na sehemu ya ncha ya ulimi. Pia tuna sehemu ya ulimi, tuko na sehemu ya kaka gumu, sehemu ya kaka laini, na pia sehemu ya koromeo. Kuna pia sehemu ya koo, vile vile kuna sehemu ya kilimi. Kwa jumla hizi ni sehemu za kutamkia sauti. Tuangalie mahali tunapotamkia konsonanti zetu. Ya kwanza ni sehemu ya midomoni. Sehemu ya midomoni tuna sauti pa, ba, ma. Midomoni tuko na sehemu ya mdomo wa juu na mdomo wa chini. Mdomo wa juu na wa chini huzuia hewa kwa kugusana kisha kuiachilia kwa ghafla katika kutamka sauti hizi. Mfano pa, ba, ma. Sehemu ya pili ni sehemu ya menoni. Sauti hutamkwa wakati ncha ya ulimi inapoguza meno ya juu kisha kuzuia hewa kabla ya kuiachilia.
Sehemu za menoni ni kama vile tha. Ile ya 30 na tha. Ya dhahabu. Sehemu ya tatu ni sehemu ya ufizi. Sehemu ya ufizi tunatamka konsonanti. Sauti hizi za ufizi utamkwa wakati ulimi huguza ufizi. Kisha kuachilia hewa. Kama vile tuna utamka sauti ta, da, na, sa, za. Pia tuko na sauti ra ni ya ufizi. Na mutamka sauti ra, ulimi hupiga piga ufizi, hewa inapoachiliwa kupita. Twende sehemu ya mdomo na meno. Meno ya juu na mdomo wa chini hugusana na kuyachilia hewa ili kutamka sauti. Meno ya juu na mdomo wa chini hugusana na kuyachilia hewa ili kutamka sauti. Kama vile tutamka sauti fa. Na pia sauti va. Hizo ni sauti za mdomo na meno. Twende katika sehemu ya kaka gumu. Sehemu ya kaka gumu ni sehemu inayopatikana baada ya ufizi. Sehemu ya kati ya ulimi huguza kaka gumu na kuiachilia hewa ili kutamka sauti. Kutamka sauti kama vile cha, ja, sha na nya. Tunaona sehemu ya kati ya ulimi inaguza kaka gumu na kuachilia hewa ili kutamka sauti hizi. Twende kwa sehemu ya sita. Ni sehemu ya kaka laini. Sehemu ya kaka laini ni ipi? Sehemu ya kaka laini ni inayopatikana baada ya sehemu ya kaka gumu. Ni kwa hivyo iko nyuma ya sehemu ya kaka gumu. Sehemu ya nyuma ya ulimi hupinda na kugusa kaka laini kisha kuachilia hewa ili kutamka sauti. Sauti hizi ni kama vile ka, ga, nga, ga. Twende kwa sauti ya koromeo. Sauti ya koromeo ni moja tu. Utamkwa kooni na ni sauti ha. Baada ya kipindi chetu, kuna mazoezi. Swali la kwanza, taja mifano ya sauti za konsonanti. Swali la pili, nitaja ala tatu za kutamkia sauti. Marejeleo. Nataka kurejelea zaidi kuhusu konsonanti. Zapata katika kitabu cha Kiswahili Kitukuzwe, kidato cha kwanza, kitabu cha mwanafunzi, cha KLB, toleo la tano. Shukran kwa kujiunga nasi. Kwa maelezo zaidi ama kwa maoni, mapendekezo ama swali, unaweza tuandikia ujumbe mfupi kwa 22518 au tuandikia kwenye kitandazi au Facebook ukitumia Elimu TV au kwenye Twitter Elimu_KE. Asanteni.